Sifa Yesu Kristo, mimi ni Padre Emmanuel Mutambo, paroko wa parokia ya Mwenyeheri Maria Teresa Ledokoska, kiwanja cha ndege, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Napenda kuwakaribisha wanakwaya wa Mtakatifu Kizito Makuburi kushiriki tamasha la uinjilishaji ambalo limeandaliwa na kwaya yetu ya Mwenyeheri Maria Teresa Ledokoska, kiwanja cha ndege. Karibuni sana, karibuni sana, tuinjilishe ulimwengu. Karibuni sana. Baada ya miaka kadhaa iliyopita, enyi ndugu zetu wapendwa, kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi, sisi wote tuwakaribisha sana, karibuni Dodoma. Sisi wote tuwakaribisha sana, karibuni Dodoma.
Njoni tuinjilishe kwa nyimbo tamu tamu, na tuzitangaze sifa, sifa za Mungu wetu. Njoni tumtukuze kwa ngoma na vinanda, na tumfanyie shangwe Mungu muumba wetu. Wapendwa wetu, njoni tuinjilishe kwa nyimbo tamu tamu, na tuzitangaze sifa, sifa za Mungu wetu. Njoni tumtukuze kwa ngoma na vinanda, na tumfanyie shangwe Mungu muumba wetu. Wapendwa wetu,